UBA sasa inarahisisha maisha. Mara zote Mr. Mbonde utegemea UBA Magic Bank kutuma fedha binti yake Airi kwa haraka bila uhitaji wa internet. Nilijua tu kama utalikumbusha. Irene upenda kula chakula kwenye mgahawa wa rafiki yake Peter. Irene anaamini katika kufanya malipo kwa njia rahisi na salama. Hivyo basi, upendelea kulipia huduma na bidhaa zake kwa kutumia UBA prepaid card. Irene, Peter na Muhammad ni marafiki wanaopenda kutazama mpira pamoja. Mvua kubwa, radi, si kikwazo kwao. Mwono katika, hakuna shida, mkombozi ni Leo. Huna haja kukimbilia dukani. Cha kufanya, unamtumia ujumbe Leo kupitia WhatsApp. Hi Leo. Kisha, Leo anakupa menu yake na utaweza kununua umeme. Here comes Daniel James. James with the ball in. UBA, Africa's Global Bank.